sijui nifungue, na nikifungua sahi sasa nitauzia nini, nitauzia nani? Leo ni kama sitafungua juu hata venye pastor ameniambia leo nitapata pesa. Maybe ni kesho, maybe alikuwa anasema ni kesho. Leo sitafungua. Leo sijui nifungue, na marafiki wangu leo pia wako, na nimetoka kuwaombea na niliwaambia. Niaje? Poa sana. Alafu? Poa, niaje? Sasa. Leo ufungui job? Nimetoka kanisa. Oh, ndio umetoka kanisa. Ndio nimefika saa hii. Umeniombea? Sasa nimekuombea vizuri sana. Hiyo kama umeniombea ni sawa. Umeniombea aje? Nimekuombea. Bibi yako aende. Ai. Tufanane. Na maombi imesikika. Haya, tena nikaomba ile kazi, si uliniambia ulipata kazi? Nilikwambia. Tena nimekuombea hiyo kazi ishe, urudi tukae kwa mawe. Haya. Tena nimekuomba, nataka sasa ukuje tuombe na wewe. Unaona wale warafiki wetu wale wa Mombasa wale walipatanga kazi. Ukuje tukue wengi, wafuasi wengi, tuwaombee pia kazi yao iishe. Rona, unakuanga rafiki yangu kweli? Si ndio maana nakuombea hiyo maombi. Hata wale wenye wako huko, kwanza wetu ukiomba na wewe, wale wenye walipata kazi wote, wale warika wetu watakosa kazi wote, na hiyo ndio furaha yetu, si unajua. Kanisa chii. Furaha yako ama furaha yetu? Nataka ikuwe furaha yetu sisi wote na wewe. Unaweza chati yenu ni gani? Chati yenu ni gani? Si tunaomba kwa ile kanisa mzuri ile, si unajua kanisa ya Wasafi. Si unaona venye niko. Wasafi Church. Bro, wewe unitakiange mzuri. Wacha kuongea vibaya. Hata tumekosana. Hapana, usijaribu kuongea vibaya juu ya Church. Chati yenu ni mzuri, unaomba. Lakini unaombea ati bibi ya watu waende. Sasa kama mimi sina na wewe, si unajua nataka nataka tu sasa bibi yako aende. Natamani ndi bibi yangu. Si ati natamani. Nataka tu aende tufanane na wewe. Utaki tufanane tena. Utaki tufanane na wewe. Bro, wewe acha basi kama utaki. Hata wacha nifungue kazi ba. Hiyo kazi hata mimi naenda kukuombea wewe uendangi kanisa hata. Wacha nifungue kazi, lakini wewe bibi yako mpaka aende. Nimeshaomba . Lazima tufanane na wewe. Hey manze, Joe, hii kikubamba sana, unaweza like, subscribe. Wow, comment. Atuombe na comment, finya kengele manze.